Ini East African Got Talent. Welcome, you have the platform ya kujitetea mbele ya majudges. Nyinyi ni kina nani? Naimba local gospel group music. Hela, tulikuja Nairobi kutafuta hela. Jie, nimetoka Juja. Jie, nasipendangi minji. Jie, himta bila. No. Wasanii. Yaani muda kuna sauti ya chura na nasema hivi msanii. Kuje kama umejipanga. Kuje fame mbako, kuje kama umejipanga. Wacha. For me it's a no, bana. Hii wezi isa. Hakuna talent. Kwanza huyu rap. Amejenga, ameunga sana. Anafanya fanya mjengo pale kahawa West. Buda. Yaani unasema uko na sauti ya kuimba? Sauti kama chura jamani. Chura. Hii ni rap ama ni rap? Wenzako wamesema no. Sina cha kusema. Najua inauma, but sabidu zoe.